dealing any common for good dealing our ambition, good day. I have one and can have a vice president. I am ready. I'm for what they come change. We am going by Esther Tonga over there and Pafia Pova and Nevocabola. Aye, our police over there become a shoe can overlay in the news. Nevocabola line. Don't be stupid. Kunomba amba kutumpa nebo kabola line shono nation kalimanshi yetu abwira kampiongo nawe sha kunokusawa na olaba mati ba Esta Katongo ati abati ba balanze ba police nokuya bapera amashi umukanwa yambia eso ko tinga utukira nangu yo kirimino oyo lero mbula na ali ba point Atimumbwa chile nshi mpashipa kani. Hai chile mpashipa wingi. Ule itila fi mpashika mpiongo. Uvike ni kabuwa lala. Nangu uvike ifuma kabuwa lala. Abobo uleba wa Esta Katongo. Wale tuwebefi. No. Wavike nyamashu wa asuma. Mwa ile mkuba shumikila fi. Haba polisi mle anga shefi. Haba polisi mle anga shefi. The same ba polisi ama rekodi ya mwaene. Wale misungira. Mwani mwa ba politician. Sari ya niti ya kula ba polisi. Niti ya kula randa na ba polisi. Kampiongo, hey, you think it's one thing ya walinzanga musaka? Tetu ntinyo, ukantua loku likonze mwana, I told you before, ukalanzanga vifionze, njikuntanshi. Hey, kemburwa manu, hai, yunga tauko ete amanu pati leadership, yu baku vika puwa poko batu, uwe apu, ulefu wakonze tumele kia wakula manu. Ine, tetu unka keko, elo tawakawepo major city, tawakawepo judge. Ule unfuwa? Don't be stupid. Tawala, atase. PF tu alibo mbela sana. Wangu, tu alibo mbela sana PF yewe mwede lida pwe. Bakabwala. Mwede tu vikisha bakabwala. No mwana, tu alikuwa teabana. And then we are leaders. Wangu. Tu alikuwa teabana, tu alikuwa teabana. Wangu. Pari po restaurant, pa nami, pa office. Pari wapo fia restaurant. Ala. Tawale mfuku tu alika na maiko sata. Chichi kalika... Insaka musumba wawali. Walefu ature ikana na avantu, bade kano kuja. Iwe ngefu wa ikala kusuangandu. This is not suangandu. This is Lusaka. Uko kuine, ifwe nsala kale ya tutina. Nangu muka luishati, muka tupangishani. Nsala kale ya tutina. Mwamfu. Ato wakamilo mbepo. Mwamfu. Ifo president wesunezi karungo tulia nangu. Ife fia bula ningmeti, since ife abu president na tunichini, ife fia bula ningmeti, akuru ile nyuko. Uisa tule isa kuli ni nangu, ife fia provincial, ya tumule isa kuli ifuwa chani hawe. Na ifo tule bombanobo tulefuwa na vile. Chapwa, president ni etika lungu. Pa provincial na ifo tulefuwa votu bombanobo tulefuwa na vile. Ambyo kutinya ifo mba kateoi. Ko. Mashimu mkana ule ndumbula. You don't know I'm a national leader. I'm a national leader, my friend. Anfo, yonga taumpenda, ama zambia ni barampenda. Who are yourself, Kampiong? Shama dangali dangali, yofi mune tulembesha kupolisi. Shama dangali dangali. Waesta wale samkula verenga ifia nani kanya. Shia kumite kumienu. Mwere kawa polisi wa wome nisho shavu. Notukula wavika mashumu kanua. Verenga so. Mwena imoma umbe sana KF na ima. Tefo baka buwala life. Yota mwakatumfwe pari ekote ya waka buwala. Mwere mfwa imoma yoyo. Be stupid. Atya.